Ringia Harma di Mosele Shizuani Sugavanu, Danny Benim Tukufun, Danny Engineer, Engineer Aundam Nar. Why, Ajavan. Avoy Maginaba Insignum by Leo Insitara Rambalazmani Ilishua Yangamie Monuavo to Yavo to Ona Cavasis Guzo Kusona Hadza. Sono sto coscienza abbastanza che in Dubai. O voi andiamo a ngomo tutti sabe in Dubai ni. Io non ho mna shishi na ko ho jam. Aringi. Dada. Antire. Ciao Matteo. Ma senti, ni va ho. Cazzo potete cammino. Allora, mica ho cartona di poco. Ma du cada che bla. Ah. Allora mina. Na zana afadhe pa vani musulmani mana yini kana mafu bwerehani mpangani da kakoka ai hafadhi zito zina kusha masumu yani vani yani ya nanguwa katoa bwerehani mpangani kumonyo itada kini ya huudu mvani na hulendeleza vani wafuwa jaa lawa vani kukua kukua niyo uchafi na manambe wana jalatia wana jalatia hii kufulini vani nadaya makila matanyono mlinumbu ya angia munu. Donc, il y a des gens qui sont à la lavande. À la lavande. Il y a des gens qui sont à la Je suis un peu plus de temps.
On nous est dans qu'il nous voyait. Aja, à toi, la femme, tu vas aller. Oui, non. Mais on va m'asseoir, il faut. Mais tu vas aller là. On va aller là. Aja lawa mzwani aidengazija na ingazija ana lola ikoni wodvahana ndisa mazarifu majamali laidi ya ngazija yandisa ikoni hulawanda mwenyewe Said Abdallah at-Tahir pesa Abdallah at-Tahir ni tarehe yao urungula kwa ikala na Komori mkagangala sharifu jamali laidi apashia jazi ya kurudi hao parona wadenzani ufayahe wangua wasitaka na babani mwenye mtukufu nuso mfanya tini tumlata baharini so jazi jazina kumfa ya kunu wanadamu waono mijuzashi mezungu wingi wanyunyi nana wabacha dadala tuir wingi wanyunyi ulejo zingili jazile vale kumfa kunu mwenye lahibu mengu maskara kara mazamizimu mazamizimu watu watukufu marade wao kesho kamba bahari dende wale wapo mwenyewe dafari bahari tukufu ya majam samvani aja alona kulula hebani huna jamza sedakili na jamza zini ini mungu mashibaka sha aswili sha kavani wapo ini normal bala zima shibaka shini Shibula. Shibala. Niyombepo. Shilasmani shini shibula shibishma rahale shaka aswili. Vani tu ya aswili yon tu kawaitu she. Basi vani. Vani ufukomo ha. Vani kumbayin vani yuundwa namna jiji. Ya architekturi lo vani. Yani yinu ya usta anjabisa. Isi nta anjabisa. Mana kusona. Gudzo. Gudzo. Wala kusona. Kusona hadza. Hadza. Na katuotu kakurumi ya zuma. Kakurumi ya zuma. Na hiyo de yenshi taupara taupara ya leo hiyo tunuwa kana 1700 bana waye beshare fa hundu mnada 1770 kwa mtushu wa bafu 1700 kombie selo mustarabu watumpa watumpa mpaka watuka mpaka yani hini mchongunu mayani sarapa kwa mwa mwepoto hini modeli liyo kaisi klasura maka bahari ya ka bahari ya mchongutuko yunzielewa au kasi juari hazia hivi yani ni mekuma nchongo ya nyisao ustaarabu wa huni nzuani maana kila suwa kema suwa yani pia ino ustaarabu wayo yana na mpakari wa ina stongo za hiyo be huni nzuani rina tarehi baadhi mtu mtu mwaba anafriki hama afriki kwa si rina tarehi ambazo tinjumpa kwa suwa afriki kasi na suwa kwa si rina nyumba yinye kumi 1700 1770 Linilele na mvani tarehe yalo. Vantwa ili wadwala la vani. Ini kome piramidi ni fanya na shoma bini ya mitanki. Bia mitanki li unu. Yon rubavu. Elewa. Yon rubavu yinu unu ngatiti. Yani duwa falu mi wadwala la vani. Elo. Selo. Tuzwa ringi rani. Yeni ruwa faule mwa tulala la rani. Ngeye mahaburi ya faume. Mafalume. Be faume deni. Faume wa handa. Bisu twana lawe. Su twana lawe ala
Alala baba. Alala bani? Na umana ya Sultan Salim. Hello. Odi Sultan Alau na Sultan Salim. Alala baba. Toujours ningi. Usona na jao intongweni hali ya vira vani ni mirakila ni hali ya vira vani kusona shugudzo wala kavasi poto wala kavasi shuma ni intongweni ifanywa yani umoja vani sultana lawe unu waye Bada Sultan Abdallah. Sultan Abdallah al-Masil. A régné. 1782. C'est là. Ata 1796. Hmm. Mais là. En 1796. Sultan Alaoud a régné. N'a pas comme ça. C'est douce, vous m'avez un ami Rusberi. C'est douce, vous m'avez un ami Rusberi, Domoni. Domoni se joue à l'arrière. Quand on a dit que c'est un ami Rusberi, on va être un ami Rusberi. Harme Domoni, Harme Zouani. Donc, il y a un message qui est lancé. Yani lihu woka klampu lo manu waya si tifara mbane alaw harma harma almadwa arruwe me historia he ya vani ya vani na nyumba ini lazimu hafadhiwa hafadhiwa mana sultana launu amza salim luna lalavan achaka mfalume aza seduma udadza malmadwa Washaweni, uduwani hunu, wamenguma malmadua washaweni, na lawana Sedomar, Sultan Salim hunu, kila mba jifakari wamba waya almadua wa marahani, alawana waya. Na kila mba jifakari wamba waya alawana almadua ya mpanga hari, alawana na Abdurrahman. Nana, Sultan Alawi, amza Abdurrahman, amza Salim, amza na Sedomar. Hula wana wana wa hewao duwaja fanya almadua ya panga almadua ilo mtambu. Nangu ya panga hari, tamarahani, tayashaweni. Tuwa insa lagula shaweni raila wawo. Weluwa, we mwenye unu arenye nangu misetsa. 96, darenga yezi, Sultan Alawi, ata 1816. Afu 1816. 1816 va on projarenga ufalume dunga na Salim. Ezi je vola ufalume c'est ça Sultan Salim. Sultan Salim undu mwenye i pale ya Duan. Undu mwenye Duan. Ana na zimba za ka undia wana wae. O usingani ila wana wae. Wan wala wana swaniani Swaniani, Sultan Salim. Singani, Sultan Salim. Malugo malubovani, Sultan Salim dakeni swana wai. Donc histoire yamtamudu yavan. Yavovan. Sultan Abdallah premier, natafiti pare va na ziwa tatashina na juamba afia. Zuan wani? Afia havi. Basu wana nyahi wa Sultan Salimu wa wala ziwa havi. Vavo
itarehi yane namne mana tukun shawin van yani mavayan rangi van rahati suvan moro wala tukun shawini yani vani vulala mal madwa wala lavani mal masili wala lavani mabakarbe salim wala lavani majamalile wala lavani harma ishanza sinu zuna sharzengi narshangadie vani sila wa harma yin imozelia sultan alawi na sultan salim. Donc kuharu mai chanza shinirishona vani vani vahanu wafaume volala wafaume wala lavani ya mazarifu wala lavani vani rongola tukun shawe mavaya tukun shawe wambla shawe ndi dagola shawe ndi lele lona vani nyamu nyami hello yani wafaula wengi vani ma onduwa na wazuhu wa omunyela obunumara urongola mbeni na rongo iti tarehe urongola matsambula mbodo muhoma sidira la bana yo tarehe lazima nije irengeledzewe oh inbani amba mtalala bandeni muhoma sidi uwo unu ode abza bakwa he wa se jafari serkalini uwo de abdul kadiri pangahari mahe yani adzawantu wengi elwa babu lazimu yahafadhua yahafadhua tsambala mabala lantu wengi vani vare tsengela vavo manyumba lo vavo wo duonyo dagola shawin lini dwalala vavo na wana wao wo wajua sultan alawi elwa wo wajua sultan alawi nyala ibn umari na ahmad ibn umari na musan ibn umari memdere ibn umari wo lala pia vani wo wajua sultan alawi. Van wala la kwa mnyalo bunumaru wadzwa vani na ulu mwenyewe na sedo mari adzwa vani ewa mnyalo bunumaru wa bunumari na sedo maru wa sultan alawi wadzwa ba wala la vani na wana una wajuo pia ndio ndo alala vani wana na wajuo pia wana na wajuo ne zilembe walala vani wani mali masili walala vani wetengera mwezi kupara mabakari besani walala vale elo avona mali almasili diwanu walala vani wanu walala vani wani na wana wajuo wa sultan salim walala vani na ja wajuo sultan salim wa duan retengelia mbelhule tsopara mabakari besani walala vale mabakari besani walala vani mali madwa mabakari besani majamali lele walala vani Vani almasili vani wajuo wao na wana wao walala vani kwa mne swan lale vani inshallah vako une place yao vani mwenye sine place ngewa vani wamu shilembo shikadondo sa sultan alawi ana mingo mwantu vinga dzina la sultan alawi. Waye vani Sultan Alawi waye akalo la mwana wa Sultan Abdallah premier aunda isine Sultan Abdallah premier Sultan Alawi akalo la mwana wa hakamu haya bavo rongola mba yezi bavo wakati ala kapitali ya jado mtamdu na yezi lo mtamdu na isini ya jado na huramuji mtu wakapo wakatuwa diye Sultan Abdallah premier almasili yende muhahe ajakopa shia alishe nteremu dagoni Sultan Abdallah alishe nteremu dagoni wafo nteremu ibaki dagoni muhahe na umanahe wajarenge yezi ni Sultan Alawi. Wawo ikana malmadua. Malmasili? Ikana malmasili? Ilawa ija malmadua. Malmadua. Wawo wae Sultan Alawi, aja rengi yezi, muhahe waja waele wana, wakata aja msafara, aja mbilo amba, kada, aseda akubali simezi, katia hila, muhahe rengi yezi,
à Koiruma. Au Sultan Alawa, à Rumenangu, 1816. 1816, Sultan Salim d'Arengayezi. Sultan Salim d'Arengayezi, pas les caves. Je me remets à ce que je suis en bas. C'est ce qui est en bas. Il n'y a Kariya hafadhu kariya angia. Kariya angia. Mm. Au kariya hafadhu. Bika kama hanyo ni halu. Mm. So nambezu pia tisikia tuna wadzali. Daadhi ya wadzali. Se jama. Mm. Sed kambi. Udi miyamdala shehi. Roshani. Lishu jabali. Sed marishu jabali. Yani duwa kuka wa hili. Na wakura mbi yamba. Na mujer mambi yeni. Mirika wana tzara. Kuna bina zatu. Mm. Ovo mra kubame mwanakati. Just kensi bintankili. Shilimbe shivale ivale mwenye ulazi havale vale rola binta. Thank you. Vale fika shilimbe. Shida kashile vale. Shida kavani mwenye vale sarava one. Shile dika shilindro sha wadzade nangu usulul asal. Nangu usulul asal shile dika shilindro sha. Shabo. Oh lo abavu njo kwenye ngi ulawanda shilindro shovavo na kujenye bami abavu na itutoreza manazi tu. Lo ulwan na ko. Mshinda na zibiti. Ewa Sultan Salim. Urongo larme tarehe ya he waidaka afanya na conversation na mgereza. Bana mgereza kana wasi sutunzi mbana. Na mpaka mba insini Sultan Salim. Salim. Ramu futu ya kitarehe sifikira mba waidaja na meda etoile d'Anjouan kere mwadwa. Urufalu marema meda etoile d'Anjouan. Be yani ustaarabu wa kahan mwensini wafalimu wa kavani kaparo lishadzia la maji la makodoso meso mwenze yavavo ufalume wafalume wa babako wa babao kwe kama mfalume beha kuja akoji fanya muhimu andorenga wantu nguja hoho simezi waja sumu wana wao na ngushi ngereza te shizungu te sharabu ta mawana kula kwa tashpers ta shukuruela paro lawa. Hello. Wovu zopia. Yani lugha zo, yani wakati watu wanwako jarmentini na kuma portugais, atawangereza, atao wa faransa, wa jarmentini, wa japaranto, wa starabu, ambasila gwe lugha yao na wao. Wasiwa wayangiha. Wasiwa sinya conversation, washinda wafanya ntuda. Bavo starabu ambauka harmentini. Yani kila mkako yezi kako ilisha tu. Bakumsoma mwana wae. Uwajua retisha uyezi. Akusoma. Nangu shuja, nangu wana zipanga, tasi tuko zonzipia, aja afu, arithu falumu. Wavu kama falumu watu nzuwa nuka na jirma, kana haiba. Tarehe tarpara kata barere mwana medai etuali danjua na mgereza. Wava tarehe mwana wavu, lazima ritaheri yiju. Tungala wanyo tarehe, wanyiju. Unda pali ya duwan, duwan. Sultan Salim. Sultan Salim. Hello. Ivo aida jam zama wana. Tena. Sultan Salim. Aida jam zama wana. Amzana presse sedal. Hello. Ivo mawana. Aja zawahe presse sedal. Odoa mal mal madoa. Amarahan. Hello. Ovo dahalo mitambini. Yep. Yes. Donc, il y a une Zierani Rionovani, une parmi les Zierans du Bavo, il l'a mis. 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 De parmi les ziaras tanganyisa al maslan al maslin al madwa madwa mabakar mesale mo tsala ma jamali lail wa tu avani fotwa bavunwa tu para malhamidi bavu tu avavo elo azopia ngo mastare za bavu mra komia mungamba rehafaz tarehine stare rezine pana mfungu je disa. Mais la carte si fanya kosa au tirongwa naya au tirongwa mbovu au tajua bavo lo kusalamu bana shit nakaki bavo tsi jo nomba mbati jo tajua be ni mana tarehe na kumkia mpavi asanta.
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الحمد لله رب العالمين أما بعد وامي رومانا وانيو مانانيانيو تيتي علي محمد الملقب دوسر ب زينالانغو لابا كوانغو علي محمد عبد امير ابن عمر ابن سلطان علوي ابن سلطان سيد حسين اهل مدوى يانوا مانا نلاوا هار ميناسلا يا المدوى وامي شيلمبو شكادونرو شا سلطان علوي ابن سيد حسين ودو فاندو وحبانغو انزا وفو واسي منغو ماما المدوى رضولا ونمتامدو هار ملداغو لشاوين باركان باركاني يمكرا جيما ودو فاهمو badadangu akorongola mwenyamiri adzwala barakani na ldagola shaweni lolidagola he yani lolina na jo tarehe ndubavu har mwaim tsamdu mana urongola mbamanasha shushu falume sperse bavu lodagola urongola badagola shufalume lodagola shufalume vodvana lawa har madagola shaweni tsamdu silawa uvandre wa hako kwangu amzabangu silawa na hii almasili ya Said Alawi ya Sambi Lahariri yani silawa harma Sambi Lahariri uvandre wa hako kwangu na uvandre wa hako kwangu mahili silawa harma almasili kumini na potoni sina almasili sina na almadua wadu vahanu na lawa Umbelu mbelu hoho vai Abakar Ben Salim ya makoko ya dunga mbelu hoho yava uvavo. Vodu vahanu na lawa. Wami mwana nazwala mtsambu. Nazwala le 13 May 1968. Tuzwala na mango rongo la Bwen Hamida, Kumadi, Shuguju. Bangu, korongo la Muhammadi, Dosar. Almulakab Dosar. Vodu vahanu na lawa. Uvandre wa hamangu mahe wa almasili ya Said Alawi habahe rilawa ngazija bitsavandwa mitsami huli odi hamangu yani mangu waye bakwa he mgazija mitsami huli dazalola vani amdzamangu dazalola vana mdzaba kwangu bakwangu ajamdzamangu kokwangu waye alawa harmai almasili makoko wangu wayili uvandro wa hako kwangu moja mzabangu rilawa halma almasili ya Sambi Lahariri wavo mwana almadua mwana almasili albaalawi wa Sambi Lahariri uduvande wa inasila yangu huni mtsambu rabuzi nsure merci mwanyangu ntongo inraja raifanya kukamba reja tarilagua itarehi ya umuju wa mtsambu na itarehi ndubavu ya umuju wa mtsambu dibenu nala la van beni bin tankil bin shamsiam bin tsaid ankil bisad abdallah toyer ukamba wayde un ingenieri afanya mnara un naronro na van waya ka de ingenieri wa aunda urongola mba harma il dunia vuka wa ma ingenieur ont mama wao wafanya na ntongo za kitare bi hatu hunu mpafanye tarehe hiyo du benu na la vana kurongo la bin shamsia binti Said Ankil bi Said Abdallah Toyer ahli jamalil layl waye daja aunda mnara hunu a 1670 azar karila gwa sisa jidisha daja aunda mnara hunu Nakata kuunda itarehe ya mnara unu waye akajambi amba wakatakana alifikira zapara alifikira lazo fanya ntongo ya heini ya hujunda mnara unu akutanda ude domo itakatumambia na bakutanda ude domo halo rambela pa restore na mabako kwa wakoraleza babu waye ashinda maize amba mujwa mtsambu unu hunu utoka mujwa bandari wapoka na spori na zizo utoka mujibu bavu
Vavu waye avenzelea aja undu mnara unu vani. Aundru aulishirabuzi ivo mkiri ukabavuni mwa mnara. Halo yaka. Ivo wandu waja kumuwa mkiri waja ngeza mkiri tawaja utia harnahari. Mnara waja jipara harnahari mwa mkiri. Vavu benu unu unsi mdo lazima nikabari mdali. Binta ankilu unu. Ayiroma binta ankil hai ntungu uyu ayifanya. Bili zinalaya shamsia binti Said Abdallah Toyir. Bi Said Ankil, bi Said Abdallah Toyir. Bili zinalaya. Bi ayiroma binta ankil hai ankil njema ya hakanayo. Na alfahamu jema la hakanayo. Tashilafanya ntungu marda yini. Unu mnara naridi samba unruwa na mnajeje. Ivo janayo. Kavaka izafo za uhea. Kavaka zilingi za utuhuda. Kavaka zopia. Na uka uskamba una metra kuma o metra shirini. Vavo yo kavaka ntongyangi na katu starabu mwengi duwaka vavo na ingenieri mlubavu duwaka vavo. Vavo binu unu, yani nangunala wa manata na paralo, wenta paro kia suku moja, wenta paro na suku moja, rairuwa mkira jimamba lori si mshere binta anki, uwe shamsia. Vavo ntongoyo hamguyo nsikitisha, akatika mamtu unu kasila za mwasera mdala, surtu wanzuani, wamtambu, binu unu kasila za mdala, kakila maha, na kwa kila wakati lazima rimsherehi. Hai ntongu ini ayifanya. Ini tarega mba railisha. Irlawa basi. Tisi amini. Mba tushinda riparetse. Vavo yu jitihadi. Na humi ya mungu mba. Wantu walo na izmamlaka za umkiri. Wawenre sao. Wajue hii maintongo yu. Watunde. Kakile imenyeshi haumonu vavo. Na kakila lazima nikaba ifanyishie, ifanyishie, tarekhini, ibaki, wasireja ruyono, wana watu waja siyona, na waju watu na zilembo za watu waja waja wayone, marda hali ya baki tawasira yona. Leo. Yini tarekhi, ambayo kesi lazima nikaba wa mtambu, badu wa nzuwani, badu wa komoro, wa idala. Wa idali. Starekhi zulu pia komori, zulu uzu. Bibi nuhunu, tungine fanyavani nchitongo ngatiti. Unda mnara ini tsitongo ngatiti. Unu mnara una na 1670. Tau para eleo yo mahamingavi. Siye kilingavi. Tswani. Rundu nyumba ngavi zikomoha. Na utswa no bakivani. Zarba 1950 tau para wavo. No utswa bakivavo. Tongo nyangi zu para wavo. No utswa wavo. Lazmani ruhu dumu. Rujue. Ruvenze. Ambayo mengoma symboli za tarehe ya tu nzuani badem tsamdu rsilatse marhaba mwananya Ali Muhammad Dosar hazi juhudi wazanye sa wasfanya nyanguran sa hazin to para leo ha huvenzelea hairo yaho u saidie waleza wanzuani na wamtsamdu itarehi yao maana yini tukutubwa hujua mwanada mujua itarehi yae tarehi yao mujua he tukutubwa nasir sijua mba wakatu nurenda wabani sinda ya ilatiha maana washash wantulomba ne duwalo tayari ya hujiva Yahova wakati wao pia wakubali walishe stongo zao ne waje wajasomese waleze itarehi ya mwana wa Komoro mwana wa Nzuani mwana wa Mtambu itarehi yake ajijue bavo suvusha marhaba mwana nya Ali Muhammad Dosar sijua amba yazinirefanya initiazi shashi na wao ilo mbane na hikafantongo ri makalma yatu ya fotsoha warkaleradhi mana wasi timafundi tiwa talamu be waswa na zoni ilo mbane sizunguha hususwan wawe mwananya Ali Muhammad sizunguha zanketi zaho msomo yaho na wazade ta para loin vani kwazia hautsaha ujue
itarehe ele o joe o retransmite e sauvegarde mana wakatu senda wala wana muji wava savani wangin hao kawasi joa itarehe vamos sufocha marhaba mana ihazini kaya vinzo fanishia jeli kwa kakubali ha uveza yaho uje saidie hazini ele antropia washinde walunge wajue tarihi yao bavu haumaliza na tuvenza neka unantuko ya hangeza bina tuvenza tudisarabuzi livaulualti yao bavu maana yalo ntini livaulualti yao lini vau la ki tarehe na zao mengo mastarehe zatu ni daro vau la shuislam yanuhure mankemba yo sunna mengo masunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mtume kukuteza hususan mara nyingi kwa sure mankemba harma marengo harma tokuzon tsipia vavu le vau mengo mal vau ambalo vau la sifa ma mlonjivi ato para ilowin nanguna para maharbaini yangu wenda hoho tsirengi jitihada ba mtsujungar ma makhfali katapinda livaulin na livaulin lin likavane aswilan ba mwanamtsa ainda tapara maharbaini mtwenda tapara maharbaini kakuzwa lawa kakatia joho kakuzwa lawa kakavinga tsimbo kakuzwa lawa na kakare makemba akakuzwa kungari matengwe yani zo luzo aibu wasileo kaba harma zijima zatu usiparamba stozo luzo tipia wavo washash ndo pano mtu abare mekemba aruma zimakfali zatu leo washash lutwa parora hasibu antu mia tso para wantu 10 odware mekemba au to umoja tsipara mare mekemba bavo yo aibu na wasi na tarikh mengo masoro wa marsa fadhi tarikh na yini vaulin lar mengo ma tarikh ya tu ya umujunu ramangale mafote wadzadu watu pia ramangale asuli ya vira topara vani katuwa para na mabakati ya makoti na karavati. Mutuwa para mankemba na joho na majuba na miharuma na simbo zaudu wa kuzurumia. Wavu lini vau mengumu alivau ambalu wa milo njivia. Na mplataha wa jama ni msome wa munganyesa na mna mplafanyao. Mana inti ajense wana jau. Tionu alamarhum Shehu Zahari. Simezi. Tumono nayo tsuno na duna mushudia na ona nayo wasalia na kwena na mama foto nene renga ista mashangu na ifanya mshibi wangu naenda tasipara bani bavu mushindo uvure nke baini hazo msomo wangu na warehemu wazadi wao bavu lini vaume ngoma livau le tarikh yatu la islam le tarikh ya insin lini likavani mwenye leo dilalawa kalsina tsine jirma ile kabasimba kusubutu hatuibu khatibu kakuzwa ha mimbarini aswili kare makemba leo makhatibu akwa se ala kasira makemba tsujwa manantini na iyo mengo mantoko malazimanu wao mtu kakabla ukakhatibu akamba sujwa hore manajwa makemba ini kakasijwa na shirto manyesa memo asiranga shitamba vambi utubina vambi afanye suna ya ukamare makemba voda heya mimbarini zo mengo mazitonga mamwambia kila mtu atajue na aje ntumanyesa tsorenga wakatonyo kila nja atahao yangunijua maana wana muvenza itarehe yatu wamusikitia na mwangalia mbaya tarehe yatu kayangiwa wamusikitia na mwangalia mba stungu nyingi za kaharma muju nkadhibiti wa harmazio na ngumlio tampinro tamwendeleo tasungu zunti pia zo kazangi wa vahanu mba wanatu lo wasizijua lo tangu manene mwana mba kokenza na ngala lende mwana kebana mba bangu sina nafasi sona besu mubuli jamani mwanye seyo. Iyo menguma zintu ngambazo menguma zaibu za turlo na zambazo sirtawa. Yani tarikhi ya tursilisha ya angamia. Leo haru mwamuja mtambuini. Vwata wanamuja mbataka waji wa mwurungula bintankili. Kawavashi. Kawavashi. Au kamba wamjua rabu zimtuwa. Au wajuli zinalahi. Au wajua ba alaha. Kavasi mtuwa mjua. Mana ntini kavafanyo mpangu wa kensi. Ambabu inunu la sirsimshere hevavu na vavu. Na unu lazima na mizwe makfa la isherehi ula vavo na vavo. Wenu unu leo ntu wa mjue. Ukamba waye ni mwenye juhudi za mnara unu. Aunda. Unu karehe ya vavo unu zitongozulo mwenu vavo. Na utahala mumlubo wa vira mwenu vavo. Vavo haruma umuju unu vukantu mwenye ingi ambazo ziteye. Wanu mtikati venze na humia. Kawa nyu ya malago watokubali
wakalieradhi ile woyini van worongola Istanbul ntuna ange mwafanye mwana pano ange amba dagolangu van worongola Istanbul van rongola patanten tunafanye mwana var ange mandi patanten van ka Antonia denda vojo ka Antonia kavasa mamtsalo vojo ka Antonia mabe ka Antonia kavaje ne to tare kamba bwelamoro kavasa mbojo bwelamoro vude have ne yamtsambu Na irungwa ba we money to have didn't have a joy. Dardana lead have didn't have a joy. We money to have singanda kwasim to joy tarehe kamba yu istawa. Barakani, va barakani mkira juma. Va barakani ya inati, va barakani ya kiroshoni. Zo zavavo be didn't dazi joa uzo. Ba malago yakana watu tukufu. Harmo muzunu what have havu. Va vontongo yo wa mengo mantunga ba wa moja mengo mantunga ba wa menda jitihadi. Vontsina kya tarehe. Yamzada alomba asijua mtu ngwa mdo mkensilia timdisai Marhaba mwananya Ali Muhammad ama elezo arrive au nyangurant sampangol to paralelin vanin haura nyisa tarehe ya hemnara wa mtsamdu na mwenye to sababu yani beni binti akil na vahanu alala na ya mhaburi aniria ono avani pia ya he wafaume wavira harma mfaume ndu wae sultan alawi na sultan salim ndu la mamba sultan alawi malmadwa walom tsamdu vano si pia yao walalao walom tsamdu vano walawa na moyo nala lavan sultan alawi wamit la babo damyangu ila wanawai manyon abavana la lavan sultan alawi sultan salim Hello. Babu mal madualom tsamduvanu. Wadu jwa batarehe yawo yava ovandu. Bakokwawo bakokwawo ava ovandu na lalavani. Na mal dua jwa bal maduala mtsamdu. Naam. Wala wana sultan alawi. Ibn Said Hussein. Wela lalawa. Una lalavani. Na umana he sultan Salim. Mwenyewe ipale ya duan. Mwenyewe duan. Sultan Salim. Naam. Wala lalavani. Babu suvushe maraba. Hautumaini ambartuja babo na babo ujamar halo wayaleza babo mava malago mutsamudu mutsamduvani yaketsi yalona madzina yalona tarehe borstumaini mungu ambartuja juri fanyimpango wauswana usiana malago yayo raleze na ingome za mutsamudu yani shoshloma leshabaki manar sijua mane vano mtongo nyingi dama bazlatsia kaza hafadhiwa zozilo mane zibaki wantu wazijua elishinde rizi hafadhi rujoma na watu wa leo na wa meso na watu zao wapare sholo mane ngadi wasirilo vandri toshin ndo rishi hafadhi wabursu suvoshe marhaba mwana nya Ali Muhammad tishindu voshe marhaba na mistumani mungu makakula mkratso unao pango uno vani atsovoshe marhaba tujua namna ya tarehe yae age aizungwe atsae maelezo zaidi hahoju bavo marhaba mwananya Ali Muhammad msovoshe la marhaba kama zungwa benza insha Allah watorle va khairi insha Allah kar fanya ko saur viro aur rongwa tsuyo tsosamihi manasu anatsa keska mbavavo karkinzi shoni dira isoma elo bezin hadithi yani ntongo rakuzidanga na wadzade yani tarehe yatuni kinzi kama halu maratha har mahanyo tu be karabu ambar para zio mbade zakangi havori rasoma bezini tarehe da halu ikao ka vavir khalatu yo mton swamihi msinangele hangu wa mwanamtsa simezi Nenda umbio na jitihadi yangu amba sitongo zini zibaki na jao, mana na sovenza zibaki, tazile mbweza, tunasikado zantu, waja wazo na madalo, na raunwa baki lota, wa minaja na wona, situmini na mungu, na mwanangu waona, na mjuhu wangu waone, na sinimbo shangu waone, kamizu mwabeze, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, barakatuh. Marhaba.